Tuangalie kuhusu kiulizo au kiulizi. Alama hii ya kuakifisha hutumiwa kuonyesha sentensi ya swali. Kwa mfano, ndivyo, au kesho, au je, tutaenda leo. Na wakati unatumia unashurutisho, wakati ambapo unatumia kiulizi, unaweka kiulizi mwishoni mwa sentensi. Auweki baada ya je. Kwa hivyo baada ya je unaweka nini? Koma, si ndio? Au kipumuo kifupi. Kisha unaandika neno ambalo je, tutaenda leo, au je, utakuja, kisha unaweka mwishoni, ndipo unaweka kiulizi. Kwa hivyo kiulizi au kiulizo ni cha kuuliza swali tu. Kisha pili, kuna kuakifisha na kuna mnukuo au alama za usemi. Wakati mwingine kwenye mtihani wanakwambia tu mnukuo. Unaanza kushangaa nini? Ni zile alama za mtajo au zinaitwa alama za usemi. Zinakuwa mbili mbili. Lakini kuna baadhi ambazo utapata ni moja moja. Kwa hivyo alama hizi za mnukuo huonyesha kwanza maneno yaliyosemwa. Yaani maneno yaliyosemwa na msemaji au maneno yanayotoka kwenye kinywa cha msemaji moja kwa moja. Ndio unaweka nini? Mnukuo. Pia kama kuna mazungumzo baina ya wahusika wawili. Mazungumzo baina ya wahusika wawili au baina ya watu wawili. Yale maneno wanasema kutoka mdomo unaweka nini? Mnukuo. Kisha mnukuo unawekwa katika neno la kupanga. Lakini wakati ukiweka katika neno la kupanga unaweka si unaweka mbili mbili sasa unaweka moja moja. Neno la kupanga ni neno labda ambalo limetoka katika lugha ya nini? Ya Kiingereza. Na pia mnukuo huwekwa ndani ya maneno yaliyosemwa na maneno mengine. Kwa hivyo pale unapata kuna mtu ambaye anazungumza au kuna mhusika ambaye anasema maneno, na ndani ya maneno yake ambayo anasema kuna maneno mengine yanafanya nini? Yanasemwa. Kwa hivyo maneno yaliyosemwa katika maneno mengine yaliyosemwa. Kwa hivyo kuna maneno mawili. Kuna maneno ambayo yanazungumzwa na mhusika wa kwanza, lakini ndani yake kuna mengine ambayo yanazungumzia yalizungumzwa na mtu mwingine. Na tuangalie mifano. Kwanza tumesema kuwa mnukuo unaonyesha maneno yaliyosemwa na mtu. Kama pale mwalimu mkuu alisema, kama hujalipa karo hutaruhusiwa kufanya nini? Mtihani. Wakati wote ukinukuu yale maneno yaliyosemwa, unaanza kwa herufi kubwa, kwanza unaweka alama za kufungua za usemi, unaanza na herufi kubwa. Hata kama umeanza maneno katikati ya sentensi, lazima maneno haya yaanze kwa herufi kubwa. Kisha ukikamilisha unaweka kidole, kisha unafanya nini? Unafungia. Kama ni katikati ya sentensi, unaweka koma, kisha unafanya nini? Unafungia. Kama ni swali, unaona swali chini yake kuna kitone, si ndio? Au kama ni kihisishi chini yake kuna kitone. Kwa hivyo ukifungia hivyo, maneno ambayo yanafuata yote baada ya swali au kuonyesha alama hisi lazima ianze kwa herufi nini? Kwa sababu ya hivi vitone. Lakini kama baada ya koma unaweka nini? Kwa herufi ndogo. Lakini maneno yote yaliyosemwa wakati wote lazima aanze kwa herufi nini? Kubwa. Kabla hujafungua zile alama za usemi. Angalia pale mwalimu mkuu alisema, si unaona kuna koma? Kisha kama ni herufi kubwa. Kama hujalipa karo, hutaruhusiwa kufanya mtihani. Unaweka alama ya kuhakikisha ndio unafungia. Au usidanganye wewe wekesa. Mimi si zubukuku nisiyekuwa na kumbukumbu. Koma anafungia. Anasema Nekesa alisema, na Nekesa imeanza kwa herufi kubwa kwa sababu Nekesa ni jina la nini? La mtu. Kwa hivyo nimesema pili ni mazungumzo baina ya wale wahusika wawili.
Na sana sana yananukuliwa kama yako ndani ya riwaya. Tunasoma riwaya ya nini? Guya. Guya jadi. Tutasoma. Au wakati imewekwa katika hadithi fupi. Ukipata mazungumzo haya katika hadithi fupi. Tutasoma hadithi fupi gani? Mapambazuko ya machweo. Hadithi nzuri sana. Hadithi fupi nzuri sana. Kwa hivyo ni baina ya wazungumzaji wawili ambao wanazungumza. Pia zinaweza kutumika kuashiria maneno ya kupanga. Au unaonyesha jina. Au wakati mwingine neno hilo, jina hilo lina maana si ile yake ya kawaida, maana tofauti. Kama pale tumepewa kupe. Kupe katika maana ya kawaida ni mdudu. Mdudu ambaye anakuja wakati wa uchafu, si ndio? Yuko mahali kuna uchafu. Lakini ukiangalia sentensi ambayo tumepewa pale, tumepewa watu walipomwona kupe amekaribia, walifunga milango ili asije kudoa chakula chao. Kupe hapo ni nani? Sina maana mtu ambaye anafanya nini? Anawanyonya, anakula chakula chao, si ndio? Kupe sinanyonya damu. Kwa hivyo ina maana tofauti. Kwa hivyo hapa si kupanga tu, katika jina la kupanga ndio unaweka alama ya usemi moja, lakini wakati ambapo unatumia neno ambalo lenye maana nyingine tofauti sile ya kawaida unaweka mbili mbili. Pia tukasema kuwa zinaweza kutumika kama alama moja wakati ambapo unaonyesha usemi ulionukuliwa ndani ya mwingine. Moja moja, nikwambia kuna mazungumzo ambayo yanazungumzwa na mtu. Kuna mtu ambaye anazungumza. Na ndani ya yale maneno ambayo wanasema, kuna maneno mengine alisemwa na mtu tofauti. Kwa mfano hapo angalia. Rehema alisema mamake alimwambia. Si unaona anasema? Kile mamake alimwambia. Kwa hivyo wakati unanukuu ndani, yale maneno unanukuu ndani, unatumia nini? Alama ya usemi moja peke yake. Angalia usicheze na wavulana. Sio mwenyekuu moja moja. Pia angalia baada ya kunukuu ile moja, anafungia ule usemi wa nani? Wa Rehema, si ndio? Kwa hivyo nukuu pale mwishoni ni ngapi? Tatu. Nukuu pale mwishoni ni tatu. Na unaona kitone kimewekwa wapi? Mwishoni kabisa. Lakini kwa mujibu wangu kitone hakiposi kuwa pale mwisho. Unaweka kitone kwanza. Unafungia maneno ya mamake na nukuu moja, kisha nukuu zingine mbili zinakuja za nani? Rehema. Si ni sawa? Kwa hiyo pale mwishoni sura ni tatu. Kila mtu yuko pale? Ile ya mwisho achana nayo. Yale maelezo pale. Kwa hivyo hayo tulikuwa tunajikumbusha. Tulikuwa tumesoma awali.